Yaani rafiki yangu, nilivyokuona, yaani mimi nilijua kabisa kwamba rafiki yangu tayari amefanya maamuzi yaliyo sahihi. Umefanya maamuzi yaliyo sahihi rafiki yangu. Huwezi ukaishi na mwanaume anakwambia kila siku ukimwomba hela ya matumizi anakwambia Biblia. Kila siku hela ya matumizi Biblia. Utakula Biblia wewe rafiki yangu? Hemu nenda rafiki yangu, umefanya maamuzi yaliyo sahihi kabisa rafiki yangu. Kwanza rafiki yangu, unaona wewe ulivyo mzuri. Hivyo unaweza ukaishi kwa kutumia Biblia kweli? Ulikuwa mzuri, sasa hivi ona nywele zilivyo. Rafiki yangu, mimi nakuombea yani kwa Mungu akutangulie unakoenda. Kwanza mimi yani nimeona nimefanya la maana sana kuondoka. Yaani siwezi nikaishi na mwanaume anaishi kwa kutegemea Biblia. Kila siku Mungu atatenda mpaka lini? Sijawahi kumuona Mungu anatenda lini. Bora tu niondoke kabisa, sijaua nyumbani. Uhakika rafiki yangu, umefanya maamuzi yaliyo sahihi. Mimi nakuombea kwa Mungu akutangulie, ufike salama rafiki yangu. Haya bwana, baki salama. Yaani ufike salama. Wewe ni mzuri rafiki yangu. Popote unaweza kufanya kazi. Yaani hata bani unaweza ukafanya kazi. Kokote unaweza ukafanya. Kwanza unaweza ukaolewa na mwanaume mzuri kutunza na uwe upe wako ukakaa smart. Haya bye shogangu. Bye, baki salama. Ila tutakukumbuka. Kila pumzi na maana. Ni kweli wewe mpuuzi kweli. Yaani mimi unakuja nikushauri kuhusu ndoa yako. Yaani mimi nikushauri kuhusu ndoa yako. Mimi mwenyewe ndoa yangu imenishinda. Ya kwako ndo nitaiweza. Kama mimi uolewaji wapi na wapi? Nenda ukafie mbele. Yaani ukienda kutateseka mpaka mkumbuke wewe mchungaji. Kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia, kila ninachofanya naona hakifanikiwi. Nashindwa nifanye nini kwenye hii dunia. Eti wa pesa nayodanganya, si unaona kuhai. Miza, tumeitikia wito wako. Nimewaita hapa kuambia kuwa kazi niliyopewa ya mke wa mchungaji ameshaondoka. Alipita hapa jana kuniomba ushauri. Ni mshauri kuhusu ndoa yake. Masanja. Naam Miza. Mbona unanyoa ndevu? Sikiliza Miza, nikwambie. Sasa hivi nimezaliwa upya. Na nguvu za kiaina, na nguvu za kuloga hadi sisimizi. Nataka nichezea. Maliza. Kazi ya mke wa mchungaji ndo kama nilivyoeleza. Mkuu pamoja na Kirangi wameenda kwenye sayari nyingine kuongezewa nguvu. Na mkuu amesema hivi, kila mmoja atekeleze majukumu aliyompa. Akirudi akakuta hamjatekeleza majukumu aliyowapa, mtapata shida. Kijiji kimetulia sasa hivi. Sikiliza Miza, nikwambie. Hakuna vurugu yoyote. Kama nilivyosema pale nyuma, nimezaliwa upya, yani na nguvu za asali. Moto ni moto. Nimesema atakayenichezea na huwa nitavuruga hiki kijiji mpaka watajua, na wewe matokeo utaona tu. Lazima tumwangamize huyu mchungaji. Oh, shemeji. Nani shemeji yangu? Sio mwenyewe, umenisahau sasa hivi. Hivyo shemeji kumbe ni mpumbavu. Yaani rafiki yako unamshauri aache kazi, alafu unaendelea kufanya kazi. Aanze sijui kuanza mambo ya kufungua kanisa, mara sijui ana wito, mara ameshaambiwa atakuwa mvuvi wa watu. Hivi watu wanavuliwa au samaki ndio zinavuliwa? Yaani hapo shemeji yangu, yaani hapo umefikia tu yani tofauti kabisa yani. Wewe wito sawa nao, na Mungu waga anawapa wito watu, sio kila mtu. Unaona? Kwa hiyo hapo, kwa hiyo sababu ndio iliyokufanya utoke. Kwa wito gani? Alionao kila siku Mungu atatenda mpaka lini? Kwa hapo changamoto tu ni wito kumbe. Hivyo shemeji,
Mwanaume kuacha kumtunza mke wake unafikiria ni jambo la kawaida eti? Yaani mume wako anakutunza na kuona mimi kabisa nimenawiri hapo alafu unasema kwamba akutunzi. Kweli? Au kwa kuwa wewe hauna? Sasa maneno shemeji yangu yote yanatokea wapi? Kumbe wewe ni mpumbavu kabisa shemeji. Tena mimi nimekuwa mpumbavu. Yaani wewe ni rafiki yaani sijui rafiki waje, rafiki mnafiki. Hebu kwenda huko na urafiki wako wa kinafiki. Mlango kwangu. Mama ameniambia nifunge hapa mlango. Mama amekwambia ufungeje mlango sasa? Funge mlango wakati unajua mimi ndo nakaa hapa. Unakaa hapa wakati unadaiwa kodi? Sawa, mimi najua kodi nadaiwa miezi 6. Sasa lakini hata kama nadaiwa miezi 6, ndo kweli mje kufunga mlango na makufuli? Mama amesema hivi, nifunge mlango. Utakapoleta hela ndo vitu vyako utavitoa. Mimi naomba tu mnivumilie, Mungu ni mwaminifu, mtawalipa tu hiyo hela yenu, lakini hamkupaswa kunifanyia hivyo. Mungu wapi? Sawa. Mimi nafikiri hayo yote yasingekuwepo. Ninaomba basi niruhusu tu nikachukue basi vitu vyangu, nitoemo vitu vyangu ili angalau basi hata kama ni nguo sasa. Sasa subiri nikakuletea. Afadhali uniletee nguo. Sasa kweli jamani, bila nguo mbona sasa tena umeenda kufuata panga? Hizo nguo, ukitaka hizo nguo leta pesa. Hakuna kitu cha bure. Ulikuwa unakaa umo unategemea eti Mungu wapi? Unashinda kufanya kazi. Ulikaa umo bure mpaka miezi 6. Haufanyi kazi, unamsubiri huyo Mungu wako. Tafuta kazi ulete hapa hela. Tegemea Mungu. Shina kufika kazi. Kwenye nyumba za watu wanapiga makelele. Kwa nini mpaka nafikia hatua hii? Kwa nini mpaka nafikia hatua hii ya kuchukuliwa vitu vyangu? Ona sasa nyumba yangu imefungwa. Nitakaa wapi sasa mimi? Nitaishi wapi mpaka nguo wamefungia ndani? Nitakaa wapi mimi? Nitaishi wapi mimi? Kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia, kila ninachofanya naona hakifanikiwi. Nashindwa nifanye nini kwenye